And hundreds of residents from Kibirigo town in Nyamira County took part in a career clinic courtesy of Egesa FM in collaboration with other institutions. Led by Egesa FM head of radio James Gichana, elated Egesa listeners thanked Royal Media Services for sensitizing the youth about the importance of blue-collar jobs for their sustainability in the future. The event was sponsored by Egesa FM, Nyamira National Polytechnic, Credo Fasta, and Bartmore Technical College. Egesa FM fans also had a rare opportunity to interact with their favorite presenters. The station is one of the 14 radio stations under the Royal Media Services stable. Hili la Kibirigo linajulikana sana kwa mambo ya masomo kwa sababu tuko na taasisi za masomo ziko hapa hivi karibu, na tunashukuru wale vijana ambao wamejiandikisha siku ya leo kuingia katika zile taasisi za kiufundi, kwa sababu vile tunaangalia Kenya mahali inaelekea inahitaji watu ambao wako na skills, na tunashukuru Egesa FM kwa sababu tumefanya awamu ya 15 sasa. Leo ilikuwa ni awamu ya 15. Awamu ya kwanza tulifanya, ya pili, ya tatu, na leo ilikuwa ni awamu ya 15. Na umda wote wale mashirika wote ambao wameshirikiana pamoja na sisi tumesaidia vijana wetu, na sana sana wale mayatima ambao hawana uwezo wa kuingia shule. Leo tumekuwa hapa Kibirigo, tumeweza kufurahi sana kwa sababu tumepatana na customers wetu, tumeweza kuwahimiza waendelee kununua credit na sisi. Hadi tumewaletea mshindi wa shilingi 1,100 hapa. Tumefurahi sana kushirikiana na Egesa. Wametusaidia watoto wetu. Kwa hivyo tumefurahi. Kitu kabisa tumenufaika sisi kama watu wa hapa. Na tulikuwa tumerequest Egesa FM ilete ikuje pande hii na mawingu. Na tumeingia mpaka mashishani sasa, watoto wametoka mashishani. Leo ndio nimeona ukweli, nilikuwa nafikiria ni uchanja, maybe wanatudanganya, lakini leo nimeamini kuwa ni ukweli.